Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo siku ya Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 6 2018. Masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza natoka katika barua ya pili ya mtume Paulo kwa Timoteo, sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 15. Somo la injili natoka injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 28 mpaka 34. Tusikilize somo la injili. Mmoja wa waandishi alifika kwa Yesu akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima ya kuteketezwa na dhabihu zote pia. Na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe huu mbali na ufalme wa Mungu, wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, neno kubwa tunaloliona katika somo hili la injili siku ya leo ya Alhamisi ni upendo kwa Mungu, lakini upendo wa kweli vile vile kwa ndugu zetu. Upendo mara nyingi kwa Mungu inaweza ikawa rahisi, labda kwa sababu Mungu hatumuoni, japo tunamkosea hapa na pale. Lakini kwa wengi wetu, upendo kwa jirani, na ambao jirani huyo anaonekana kutokana na mahusiano yetu na yeye, tuna mapungufu mengi. Na tunapoongelea upendo, tunaweza tukaona ni kitu ambacho ni rahisi sana, lakini ukiweka katika matendo ni kitu kigumu sana. Lakini kitu ambacho kinajionyesha wazi kabisa ni kwamba tunapompenda jirani yetu, ndugu yetu, mtu yoyote, tunakuwa tunampenda Mwenyezi Mungu tusiyemuona. Na kama tunashindwa kutimiza hilo, inaweza ikawa vigumu kumpenda Mwenyezi Mungu ambaye hatumuoni. Ndugu yangu, somo hili linazidi kutukumbusha mimi na wewe tuwe na mapendo ya kweli kwa wenzetu. Na Mtakatifu Francisco wa Sala aliwahi kusema, kumpenda jirani yetu katika upendo ni kumpenda Mungu katika mtu. Ndugu zetu hawa binadamu wenzetu ndio tunafutana nao mara kwa mara, lakini mapendo yetu ni ya kweli? Pengine tunaweka upendo wa masharti, kwamba huyu ananipenda na mimi nampenda. Au pengine tunawapenda wengine kwa sababu tunapata kitu fulani kutoka kwao. Au pengine tunawapenda ili baadaye tupate kitu fulani. Au mapendo yetu hayasukumi na upendo ule wa kweli, labda ni pendo wa jujutu. Ni changamoto kweli Yesu anatufundisha leo. Tumpende Mungu kwa upendo wa kweli na tuwapende wenzetu katika maisha yetu ya kila siku. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, na Mungu Mwenyezi akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.